Absolutely, yes. Your Honor, I agree. And this is about what happened in the morning. I was going to respond to that attempt on abduction in the morning. He cannot, but he cannot make such submissions. Do you have an example? Tunang'ang'ana nao, tumepigana nao, wakitulazimisha kuingia ndani ya magari yao. Wako na magari hapo ilikuwa mawili, na tumekataa kabisa kuingia, na tukisisitiza jitambulisheni. Walipokosa kujitambulisha, tukasema basi nyinyi sio polisi. Kwa hivyo tukawaambia watu waliokuwa sehemu ile, hawa sio polisi, ni majambazi, lakini wako na pingu na wametuambia wao ni polisi. Walikuwa hawajavaa uniform, wamevaa plain. Kwa hivyo watu wakatusaidia wakatoroka. Walikuwa kwa wanane mpaka kumi. Kwa hivyo hatukuenda sisi, na tumeenda police station Kamkunji kupiga report, na tunatarajia polisi watafanya uchunguzi.